Haya, mkataba wa bodaboda, kwa mimi ambavyo nimeiona ile mikataba inavyoandikwa, ni mkataba tu. Wanasema huu ni mkataba, nimempa mtu fulani pikipiki kila siku shilingi 10,000 kwa mwaka mmoja au kwa miezi 12. Akimaliza hiyo pikipiki ni yake. Mara nyingi ipo hivyo, haiko wazi yani. Sasa ikiwa ni biashara, tushaona biashara, au sio bwana? Biashara ni kubadilishana mali kwa mali, kwa iwadh, hata kama ni katika dhima, kwa maana mtu aweza akatoa hela kamletea kitu baadaye, sawa sawa, isiwe riba, isiwe qardhi, kama wanaeleza ahlul ilm. Nadhani juzi mmesoma hapa, Sheikh Jaafar ameeleza. Sasa mtu anapokupa pikipiki mkataba huu kila siku shilingi 10,000 kwa mwaka mmoja, huu ni mkataba gani? Ni katika mikataba ya al-buyu', ni upi? Alafu baadaye inakuwa yako. Sasa huu ni muamala ambao umezuka, ni muamala ambao umezuka sasa hivi, ambao wanaochuona nasema unaitwa al-ijara, al-ijaratu allati tantahi ila at-tamlik. Unapewa kila siku shilingi 10,000. Asili yake hii ni ijara, kila siku 10,000 umepewa kitu na hujauziwa, kwa maana ya ile muamala wa biashara fulani. Sababu mtu ukimuuzia atoe iwadh hapo hapo, umempa pikipiki anakwenda zake, unampa kadi yake, ile inakuwa ni, au unamuuzia kwa taksit, kwa bwana nimekupa pikipiki milioni 2, utakuwa unalipa hivi na hivi. Kwa hiyo anachotakiwa ni sadadi, ni kule kumakamilisha kile ambacho ametakiwa akifanya, lakini ile ni pikipiki yake. Kuna mambo hii maraha anaweza kitu kingine, au raha na yakaweka kali, lakini ile ni biashara, imma kwa biashara ya taksit au biashara mtu ametoa kitu pale pale. Anasi, tuko pamoja? Sasa mtu amekupa pikipiki kila siku shilingi 10,000, hii ni ijara, ambao mmiliki wa pikipiki ni yule mwenye pikipiki. Wewe unachomiliki ni manfaa, na ikitokea pikipiki imeharibika bila ya kukusudia wala kufanya kusudi, imeibiwa katika hifadhi yake ambayo inaonekana hapa umehifadhi, hukufanya taaddi, hukufanya tafrit, watakiwa ulipe wewe, watakiwa ulipe kwenye ijara, watakiwa ulipe wewe, au gharimu service. Kama vile tunavyozoea kukodishwa baskeli, mtoto akija sehemu akodishwa baskeli kutu 1,500, ina pancha, irudisha kwa wale mkodisha, imepata pancha. Hii ijara nzuri kabisa ya asili, watoto wanajua. Kwa hiyo yeye anachofanya pale ni manufaa, na huyu mtoto akitoka, kuna mtu kenda kamkaba huko ikaibua ile baskeli, wewe ulokodisha yule hatakiwi kudhamini kukodisha baskeli, kwa sababu hakufanya kusudi, kwa sababu hii sio dhamana, ni amana. Yule anapewa amana kitu cha watu anufaike na manufaa, lakini kitu ni cha mwenyewe. Lakini kama kuna uzembe wowote, akaenda kimfano baskeli akabeba mzigo wa kilo 200 kakatika wewe umefanya kusudi, itakuwaje kilo 200 ubebe hapa? Tafuta kama ni mwenyewe bwana, hapa itabidi umma ulipe. Lakini kuna chochote, mimi nilikuwa naendesha tu nikaona tu imekatika hapo, yeye huyu haruhusiwi, aamue tu, yani sheria haimlazimishi adhamini, sababu hii ni ijara. Ijara maana yake ni kukodisha, ndio lugha sahihi. Mkodisha kitu ni chako, yeye anamiliki manufaa tu, kama vile nyumba niliotoa mfano wa nyumba. Mtu amekuja amekodisha nyumba kwa mwezi 500,000, anawajibika kupiga rangi nyumba, kufanya service ya nyumba ni nani? Wewe ulokodisha au yule? Ikitokea yeye kuna taadi yote ameifanya kwenye nyumba, akafanya uharibifu, hapo ndo sheria itamtaka adhamini. Lakini vinginevyo yeye maana yake ni mtu amekodishwa, na hichi kitu kwa yule aliyokodishwa ni amana, sio dhamana. Sawa, tunakwenda vizuri? Sasa huu mkataba wa pikipiki au bajaji
kwamba bwana utatoa, ukimaliza ikifikia mwaka mmoja itakuwa yako. Ndio wanasema ahlul ilmi. Sasa katika watu walioharamisha, ndio kauli yenye nguvu, ni haramu, wako wanaona illa yake ni albay'atani fil bay'. Pana ijara na kuna albay' ambayo inafahamika kwamba hichi kitu umemuuzia huku umemkodisha, baadaye kinakuwa chake, haifai. Na wako wanaona illa yake ni udanganyifu na gharar fulani, haijulikani biashara, haijulikani umemkodisha, sababu hapo hapo service afanya mwenyewe, hapo hapo hivi, hapo hapo ikiibiwa wamlipisha, na bado hawezi kuuza wala kufanya chochote, sio yake. Kwa maana siku yote akitokea mmiliki aweza kaja tu kwenye kijiwe cha bodaboda akamnyang'anya, sababu asili yake sio yake, hajamuuzia. Kwa hii mkataba huu ni haramu. Lakini wanasema ahlul ilmi, ikiwa ni at-ta'jir lakini ndani yake kuna al-maw'id, kuna ahadi kwamba ukimaliza vizuri huu mkataba wetu wa kukodishana wa ijara, hii pikipiki wewe una haki ya kuinunua kuliko mwingine, unaweza kukuuzia. Kwa sharti mje mfunge mkataba mwingine mpya wa al-bay' baada ya kumaliza ule muda wake. Hiyo ndio itafaa. Nani hajaelewa? Utakubalika, lakini mkataba wenu ni ijara, alafu amekuahidi kwamba ukimaliza mwaka wako mmoja basi wewe utakuwa una haki ya kuuzia na kuahidi. Hamjafunga mkataba wa bai'a, lakini ukitazama ile mikataba yao, mtu mmempa pikipiki itakuwa yake, lakini kwa hiyo al-ijara allati tantahi ila tamlik haifai, isipokuwa kama ameahidiwa aliyokodishwa, ukimaliza nitakuuzia, hapo itafaa. Nani hajaelewa?